Baada ya ule usiku wa hisia na maneno matamu, maisha hayakusimama. Siku zilisogea na Asha alianza kuhisi mabadiliko mwilini mwake. Uchovu wa ajabu, kichefuchefu cha asubuhi. Moyo wake ulikuwa na mchanganyiko wa hofu na furaha. Siku moja jioni, alimuita Juma. Juma, nahitaji tuongee. Sauti yake haikuwa ile ya kawaida. Juma alihisi uzito fulani, lakini hakujua ni nini. Nina mimba, Asha alisema moja kwa moja, macho yake yakimwangalia kwa matumaini na woga kwa wakati mmoja. Chumba kilinyamaza. Juma alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akainuka ghafla. Hapana, hapana Asha, hii haiwezekani. Inawezekana Juma, Miyako, alijibu kwa sauti iliyotikiswa na hisia. Juma alianza kutembea huku na kule. Sasa hivi siwezi kuwa baba. Sina maandalizi, sina pesa za kutosha. Wazazi wangu watanifukuza. Hii mimba, hapana. Maneno yake yalikuwa kama visu moyoni mwa Asha. Unamaanisha nini? Asha aliuliza, machozi yakianza kumtoka. Namaanisha, siwezi kuikubali hii mimba. Tafuta suluhisho. Juma alisema kwa sauti ngumu, tofauti kabisa na yule aliyenong'ona mapenzi siku chache zilizopita. Asha alihisi dunia ikizunguka. Huyu ndiye Juma aliyemwambia hatamwacha. Huyu ndiye aliyemwahidi kuwa pamoja naye kwa kila hali. Alisimama polepole, akifuta machozi yake. Sawa, alisema kwa sauti ya chini. Lakini kumbuka, mtoto hana kosa. Na hapo ndipo nyufa zilianza kuonekana kwenye kile walichokiita mapenzi. Je, Juma atabadilika? Je, Asha ataamua nini? Itaendelea.